Yeah, ini nyari tu iri apa apa muri. Iri apa? Banyak je muri. Je muri. Ini wanawangu wa pani wanawakuma na ifo. Sika na itu. Saka pani mwana Bukutanga Arikubu tuana. Nguwa yose mwanao yake wanga jitu batira. Asi nukwamba kwenguwa. Saka basa wango tichi nje. Atizi wo tichi ya katanzini. Ndiko na mkuma na rukubo tuana. Eh. Achifamba bae mbae sina kupera. Jesus. Arukita nijesha isu. Anaita zwe roofing na matiles. Anaita zwe roofing na matiles. Ya unachi mira bae mbae sina kupera plano. Ndodi yako. Ndodi yako. Nda una sunu nisha sunu ngu. Nda una ne kwa hari. Asunu ngu. Wow. Ndo kusa kucheke te kwa rukuita. Kaka omeru wane sunu. Imimi chote hati kangama iso. Iyo nukuranga rai asu sunu jadi. Jaoma. Jasi anene jwa jaiwa pukutanga. Ndizu kuzi. Saka zunizo nishu nangu nzi wararana. Nye hiko kwa keo kubabasano vadi. Apungo nuko. Awanda. Ukuchengetai. Basara pe.